Munataka mpokee salamu za Kenyatta kutoka chama cha Jubilee, ndugu yangu Jeremiah Kioni wa madhuburia, karibu bana. Hello. Hello. Ruga ambayo William Ruto na Gachiedhera wanaweza elewa ni lugha ya maandamano peke yake. Na vile baba amesema hapa, kama hukuelewa sikiza. Amesema kuanzia tarehe 7 mwezi wa 7 maandamano nani stop mpaka watu watoke State House. Hello. Tunaelewana? Tarehe 7 mwezi wa 7. Na tofauti ya siku ile na leo ama siku zimepita, itakuwa ya kwamba maandamano ni mpaka kijijini, watu ambao mpaka kwa village kule nyumbani. Kwa sababu huyu Ruto alidanganya Waingereza jana alipokuwa kule. Akaulizwa kama anaweza tolewa kwa serikali, akasema hawezi. Atajua wa Kenya wanajua ile hawajui. Na atajua hajui. Nguvu ya serikali ya Kenya iko mkononi mwa Wakenya. Na sisi ndio tunasema kuanzia tarehe 7 afuge vilago aende nyumbani. Leta hii sufuria. Nilimwambia aweke ugali hapa. Ameshindwa kuweka ugali kwa sufuria. Kiongozi ambaye ameshindwa kuweka ugali kwa sufuria hana maana kwa Mkenya yoyote. Na mimi nakubaliana na viongozi ambao wameongea hapa, wakisema ya kwamba kama ukikutana na wale ambao walitusaliti kule bugeni, waambie wewe ni msaliti. Ulipiga kula kusaidia Ruto, sio kupiga kula kusaidia Wakenya ambao walikupigia kula. Mjue ya kwamba mara ya kwanza tangu 1963, mara ya kwanza tangu 1963, watoto wameenda nyumbani zaidi ya wiki moja kwa sababu serikali imekosa kuwalipia karo. Pesa ambazo wanatumia kukula mandazi na kulipia mabibi maofisi zinatosha kuweka watoto wetu shule mwaka mzima. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, na mimi nasema na hapa hapa, mimi nataka kuapa, mimi ndio nitakuwa mwisho kutoka kwa hii maneno. Hakuna maana ya kuongea na hii wakora. Wakora wa miezi 7 ugojee miaka 5 utakuvia bule, atapeleka sisi wote chakahora. Lazima sisi wenyewe tujiokoe, na lazima sisi wenyewe tujiokoe. Kaende, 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 kaende. Asante sana. Tuendelee tusiendelee? Kutoka Mlima Kenya tunawaletea gavana Mwangi wa Iria, DJ.